retrieve the relic, but I need your help. Collect a tracker with your crappy band things. Please? If you create a false relic and equip it with this tracker, I can find where he's hiding the real thing. Then, in a perfect world, I would eat his soul. But the scientist won't return my teeth until I prove I'm responsible enough to have them.
Hello. Hey. Morning. Sioni kanda pitia leo. Naenda ku... Hapana, pana kuna ati naenda kumita hebu. Sioni nikipitia kwa juu leo. The time ni wa mita uma au ati ni baadaye. Bagesha na kaa, kesho lazima kuna tu lazima. Nda mati nataka nimalizie. Kwenye saa tu lazima ni wa mita leo. Aya. Ooh.